Anko, maji yatachemka, unga uko wapi? Sere. Huh? Na era naichukua hapo chap chap. Mnudiwa ngoja nakuletea unga tunasonga sasa hivi, sawa? Kwani pue? Em Sere acha kubishia madarari bwana, nimekwambia naleta unga sasa hivi, nielewe. Ah. Huh? Miguu miwili tu tushafika hapo. Ah. Dalali, embo simama kwanza. Simama. Mbona pana harufu hivi huko? Ah. Hamna wauni kweli? Ah, wauni wapo lakini uzuri wachawi hamna. Ah. Sasa mimi naweza kukaa kule sehemu yenye wauni hivi kweli jamani? Si watanionea kwanza hiki kichochoro chenye gari langu inapita wapi? Kwani gari yako ni pana sana? Wewe dereva mzuri bwana, usijali. Umesikia? Ngoja nitakuelekeza, nitajua tutajua tufanyeje. Okay, twende tukaangalie nyumba kwanza kwa sababu yani nicho ipendele ile nyumba, maji maji sio chumvi kabisa. Ah. Em twende tukaangalie. Twende. Yaani kwa sababu kila kitu pale nilichokuwa na Dada. Dada. Mbona umenikimbia? Unamkimbia darari kwa sababu gani? Eh? Hivi wewe kaka, kwa akili yako gari langu inaweza ikapita hapo? Ha, dada, sunge sema sasa. Kuna CCM hapa nyuma hapa. Sehemu za kulaza magari ziko kibao. Au umesikia? Ah, hicho kichochoro kwa sababu kipo kwenye nani uchunguzi kabisa wa serikali, kimepimwa. Kwa muda wote wanaweza kujenga rami hapo. Yaani ni vitu ambavyo vinafikirika. Au sisi madalali tuko wengi, tunaweza tukachanga changa tukakuta tumekutanulia njia hapo kapita. Ya Mungu mengi, umesikia dada? Njoo tuzungumze. Shuka basi. Shuka. Ni mambo yanazungumzika. Unafunga kioo jinsi ulivyokuwa na dharau. Unanifungia kioo mimi ni kama mzazi wako huyo. Wewe. Wewe dada. Unaenda kukata hela ya mguu janipa. Umesikia? Nenda hivyo hivyo. Maisha yanabadilikaga, unashangaa ndugu yako anakuja kunitafuta, siwezi kumpa nafasi. Sawa. Na nyima hata hela ya mguu jamani, kweli? Huh? Ah. Mbaki zunguzungu sasa nishachoka sasa. Mimi najua hii nyumba tayari kashamaliza ndugu yangu ni kuwekea hapa, kumbe bado. Huh? Eh? Sasa nyumba yenyewe mbona inaonekana kama haijaisha? Nisielewelewi. Yaani unasikia? Naomba uelewe kitu ndugu yangu. Sasa wewe unataka kuleta ni Waswahili. Wakati wewe kabisa ufanani. Unaambia Swahili ni apafanani na wewe. Mbona mimi nimekutembeza? Ina maana mimi sina akili ndugu yangu. Na kutafutia sehemu ambako kuna sio nimekupitisha yale mazingira. Ni mazuri kwa macho unaweza kaona, yaani kwa macho ya nyama unaweza kapaona pabaya. Lakini kwa macho rohoni wote anikupeleke sehemu ya kukabe. Huh? Yaani pawe na nyumba nzuri afu akukabe au kuna wachawi? Ndugu yangu bana, mimi naona kama tunachoshana tu vile. Hii nyumba ya 4 size unaleta, ushanipeleka kuna nyumba tatu kule. Kuna ile moja wapangaji wako wengi, choo kipo nje, yani mazingira sio mazuri. Hii nyumba size ya 4 unaleta, mimi mazingira haya siyaelewi kwa kweli. Kwa kama hauna chumba cha kunyao nyumba ya kunyonyesha, tusipotezeane muda. Hii tuseme ilikuwa haijaisha, tena kwa nzuri. Unajua nyumba nzuri? Mpya. Nyumba nzuri kiwa mpya ndugu yangu. Sisi ndo madai tuna experience hizo. Sawa. Hem twende pale, kuna nyumba, kuna nani moja, twende pale. Kama tutakosa itabidi sasa unipe tu hela ya mguu, sawa? Itabidi nipe hela ya mguu kama tutakosa ile hapa, lakini wafika. Hebu twende lakini twende. Ari hapa nicho kwa nafikiria ni hii hapa ni kubwa, hii nayo ni ndogo. Eh bana, vipi? Nakwaje. Safi. Hivi unaishi huko ndani? Hah? Wewe umepanga hapo eh? Vipi bwana, ulikuwa unasemaje? Ah. Sawa. Vipi bwana, hii simu nani original? Sasa sikia. Unaona huko ndani huko kwenu. Huko ulipopanga. Uweze kuamini yule mama mchawi. Hah?
Babu, ngoja nakwambia, mchawi. Babu nini ndugu yangu, unaelekezwa vitu atakuwa mkali. Nitakuacha. Naondoka wewe. Oya mwanangu sikiza. Heshima kitu cha bure. Sasa kitu cha bure nini ndugu yangu? Ndio mimi nakuelekeza. Babu nyumbani kwetu humu mimi. Yani... Naambia mimi mpangaji, mpangaji vipi? Samahani. Sema nani vumilia. Kausha basi. Eh, ndugu yangu na wewe naimba unaniangalia hivyo mwanaume mwanzi unakaza ngoja nitengeneze hilo sasa. Da. Kuna gundo ndugu yangu. Kwani? Anapandisha bei? Kodi wamepandisha huko ndani. Ana ni fresh. Shukuru yupo. Yaani nani umesikia? Naam. Beko watu wanakuogopa. Watu wanahisi una bunduki. Sasa cha kufanya hapa ninachotaka nikusaidie. Huyu ndo kanichana ukwe, nashukuru. Asante. Umesikia? Ngoja kwanza. Bana hata hasa ndugu yangu. Eh hey, bwana wewe. Hawa watu watufahamiani ndugu yangu tusile. Tufe na njaa sasa. Eh? Umesikia? Yaani bana wewe naona hapa cha kufanya nipe tu hela usumbufu. Babu vipi? Nikupe nini? Nipe hiyo hela basi ya usumbufu. Hela nini sasa? Kwani hapa nimeongea gani nikupe? Hapa si tumeongea tukaelewana ndio nani hela usumbufu imesemwa? Usumbufu nini? Hela gani usumbufu? Eti hujasikia namwambia hela usumbufu. Wewe tutakupiga wewe. Wewe. Poa tumkimbize. Wewe. Afu ujue yule mjinga sana mwana. Umesikia? Hapa nilipofika kwanza nisamee. Ameona sigara yule ndio. Yaani hayo mambo yote anayofanya hivi kwa sababu kashatoka kwa amesikia sigara. Wale silaha ndugu yangu mwanangu yule jamaa yule jao. Acha maringo. Unajua jamani nimetoka naye wapi? Tulikuwa kula chini tumetoka naye kule. Umesikia eh? Wale gusagusa mzee unanijua? Ah, shida nini sasa na wewe na unalinga? Hii kazi nao ni yake. Vipi ndugu yangu safi? Fresh. Ah, bwana ndugu yangu katika dalali mwenye gundu ndugu yangu ni mimi rafiki yangu. Wewe amini hivi nilivotoka hapa nimetoka Mbagala Kiburugu rafiki yangu. Matatizo juu ya matatizo nakwambia mdogo wangu kameza shilingi 200 basi dashwe. Bora angemeza hata hela kubwa. Si unajua familia zetu za kimaskini hizi. Ah. Yaani I say roho inaniuma ndugu yangu hapa nimetoka hapo kuna mteja mmoja namsubiria baadaye nipe hela. Hebu ngoja mmoja watatu. Watatu watanipa hela. Sasa hapa nitaka niende hospitali kwa sababu hivi ninavyoongea na wewe daya maisha ndugu yangu haya. Ah wewe acha tu. Hivi ninavyoongea na wewe nitaka nikamuone mganga ili tuwahi kumtoa yule mdogo wetu ambaye yani aliyeumwa. Nilie kwambia. Kwa hiyo hapa ndugu wangu, yani unaweza kaona kama sieleweki lakini nimekuvurugwa tu na mambo mengi. Baadaye kuna hela ya uhakika. Nataka niifuate baadaye. Lakini yani hapa si ndugu yangu, kama una shida kunikopa hela, mimi sina. Sasa nataka kuazima hela ndugu wangu. Ushaanza kusema wewe ndio ulivyo romba. Nataka kuomba hela sasa. Mtu asikuangalie usoni unaona anakuomba hela. Ila wewe ndugu wangu wewe mimi utakuja kuniona mbaya mimi. Mimi nitakuchongea kwa mwenyekiti. Amna dalali mwenye roho mbaya kama wewe. Baadaye wewe ngoja jioni. Baadaye nitakuwa na hela utaona kama mimi mwenyewe nitakukopa nani? Utakuja kufanya kitu chochote kizuri kwa ajili yako wewe. Ani mimi ah see. Ani ujamaa ila leo. Ana leo haki ya Mungu. Toa tano na wewe naye. Nam. Ndio hapo wewe. Haya. Umechelewa? Ila mna shida unga kwa. Acha masiala bwana. Maana wangu anapenda masiala unga uko wapi? Hivi unajua sele nilikuwa sijawahi kukwambia hata siku hii. Ugali na uji. Uji ndo wenye lishe. Umesikia? Leo nilikuwa naomba tunywe uji, sawa? Kwa hiyo sasa hivi mchana tunywe uji. Tumekuwa kama wagonjwa. Mimi ninavyojua uji unanywa asubuhi, sana sana na wagonjwa. Kisabilahi leo tuwe wabunifu bwana.